Karibu tena mtazamaji na asante sana kuendelea kututazama. Tuangazie sasa kapu la biashara. Sekta ya utalii katika kaunti ya Mombasa inazidi kuimarika huku hoteli nyingi zikirekodi kati ya 70% na 100% wageni. Washikadau katika sekta hiyo wanasema kuwa hali hii imechangiwa pakubwa na utulivu unaoshuhudiwa nchini pamoja na shule kufungwa ambapo idadi kubwa ya wanafunzi wamefurika Mombasa kwa ziara za masomo. Yale maandamano yaliathiri kiasi kutokana na kutofika kwa watalii katika bustani hii, na inaeleweka kwa sababu kila mmoja alikuwa na hofia pengine usalama wake. Lakini kwa sasa tangu kumekuwa na utulivu, tunaona idadi kizidi kuongezeka na hili ni jambo la kutia moyo. Tunaona sana wakati wanakuja wakija kuangalia maji, wanafurahia eneo likiwa liko safi. Upendo tulionao, maana kila mmoja anakuwa ni rafiki ya mgeni na tuna socialize pamoja. Sasa tunaenda na kama miezi mitatu hivi, na watu ambao wanakuja hapa Mama Ngina siku hizi wanasema Mama Ngina sasa imeng'ara, kwa sababu kila mtu ana volunteer. Mtu ambaye anafanya biashara hapa ndani ana volunteer kufanya usafi. It's just really important to have it clean and good and to keep the environment good, like in a beautiful place like this. It's very important. The beaches really, yeah, and the people and the culture are really friendly and open. I'm happy to be here. Jokusti shaka. Mambo iko sawa kabisa. Hatuna hata si tumefurahi. Na bado tutatembeanga. Mazingira weather ni sawa, environment iko sawa. Ika upepo upepo hivi. Mtu anafurahia jo. Nimefika hapa nimefurahi. Manake wakati kulikuwa na furugu furugu siku hizi maneno iko swali. Kunaonekana hali ya anga, hewa, hata ukiona kuko kutulivu. Kuko kuzuri kabisa. Kwa hivyo hata wageni wanaweza kutoka nje wakuja hapa wasiogope.